as fio sana. Angalia jirani yako mwambie karibu kanisani. He who finds a wife finds a good thing. And amepata nini? Amepata kitu mzuri. Amepata nini? Kitu mzuri. Angalia jirani yako mwambie umepata kitu mzuri leo. Umepata kitu mzuri leo. Umepata kitu mzuri leo. Umepata kitu mzuri leo. Tandika usiokope mwenzako. Kia jirani yako mtandike na likofi lingine na umpe haki bwana. Kisha namba na si ya kiatu. Ulize, are you single? Are you mingo? Mkaribie usimuokope.